Let me take a question from here. Anybody? I don't know. Maybe this fellow in a kanzu or something. Thank you, Mr. Rais. Okay. Yuko na mtu hapo ako na. Mr. Rais, nashukuru sana kupata hii fursa. At least mimi pia leo niongea na rais wa nchi ya Kenya. Mr. Rais, kwa majina naitwa Evans Lugairi, alias Jibril Mesaya. Mimi ni conductor ama donda ukipenda. Mr. Rais, wakati ulikuwa unaanza kuongea kuna kitu uliongea kuhusu food security. Hapa kwa food security, mimi na madonda wangu wenzangu kadhaa tulichukuana tukasema tunataka tufanye kitu inaitwa urban farming. But ya urban farming tulikuwa tunataka tufuge hata kuku kiasi, mbuzi hivi, sababu si hatuko hapa town, hatuna ile shamba kubwa unaweza fanya, but hizi urban farming kasukuma kingine unaweza uzia kwa hoteli mayai na shida Mr. Rais, hapa kwa urban farming tunakosa grants ama funds za kutu unlock. Thanks to Safaricom jana walinitumia message wakaniambia sijui digital farming, wakaniuliza kitu unafamia, nikamwambia pia kama mtaa wangu Kajulu pale niko na shamba na napanda avocado kitu kama half an hectare, but hapo kwa funds nikitaka ku-opt in nipata reka loan hawana hiyo option. Alafu Mr. Rais, my second question ilikuwa about religion. As we all know that government inaenda hand in hand religion. Ilikuwa sad kwangu kuona watu Shakahola wanakufa ile kishenzi. But Mr. Rais, hiki kitu bado inaendelea. Nimekuwa nikitembea chuo mzingine hapa ndani. Unapata watu bado wanaabudu kwa msituni nini. Shida iko sana ghetto, mtazi tunatoka. Unapata makanisa ni mingi kuliko shule na hospitali. Sasa hawezi soma. Shule ni mingi kuliko hapo Mr. Rais, hapa kwa religion kuna shida pahali. Alafu ya mwisho kabisa Mr. Rais, mimi sikusoma lakini ukinipatia kazi tachapa vile inafaa. Okay. Thank you very much Evans. Asante sana Evans. Wacha nikujibu na Kiswahili. Umesema wewe ni donda, lakini pia wewe ni mkulima. Kwanza pongezi sana kwa kufikiria mambo ya food security, kwa sababu sote sisi lazima tushughulike na mambo ya food security. Hata kama unaniona vile mimi niko rais, pia mimi ni mkulima, kwa sababu vile wewe unafanya donda, pia wewe unataka kufanya ukulima. Lakini umesema ya kwamba ungependa tuwe na vile ya kuwasaidia kufanya hiyo urban farming, and you are very right. Hiyo urban farming inaendelea in many parts, lakini hatujakuwa na mpango kamili ya support ya urban farming. Farming is a devolved function. Sasa hiyo farming iko chini ya makaunti, lakini I will take it up. It is a challenge umenipatia kwamba tunaweza kuwa na mpango gani ili kusupport food security. Tuwe na mpango ya kusupport urban farming. It's an idea you have put in my mind. I will have a conversation with the counties. Nitakuwa na mazungumzo na counties tuone vile tunaweza kuwapatia support. Haya. Hapo kwa religion pia umesema kuna ghetto, makanisa ni mingi kuliko shule na hospitali. Na unasema kuna watu wengine wanaabudu kwa kichaka. Karibu kama iwe kama ya ule mtu ule wa Shakahola. Na ni kweli hiyo Shakahola ilituletea balaa. Lakini vile unajua nimeshapatiwa report ya mambo ya vile tunaweza kufanya kazi na makanisa zetu, na tuweze kuwa na taratibu ambayo watu wachache wasitumie dini kulete mambo ambayo inaweza kuleta maafa ama kuleta mambo ambayo yanaweza kuumiza Wakenya. So hiyo report tayari imefika kwangu na tunatengeneza sasa jopo ya kuimplement hiyo report, na tutapeleka bunge ndio tushughulikie haya mambo wewe umesema. And you are
very spot on. Asante sana. One person from here. This is Elizabeth Amondi. Yes, Mr. President, I have two questions. One is about the insecurity in Kisumu. Kisumu people are dying each and every time because of insecurity. Secondly, water area, the Soy Dam area, which has led to the deaths of so many people, and people have been crying each and every time. Thank you, Mr. President. Just explain to me, you say, Elizabeth. Koru Soy Dam. Koru. Yes. There is a problem with? The water area. The water in Koru Soy Dam, when it falls, is running down, which causes the farmers don't get the floods are. Oh, there is too much floods. There is too much flood that leads to no good production. Okay. Yes. Thank you very much. Thank you very much, Elizabeth. You have talked about insecurity in Kisumu. Let me tell you two things. Most of our security agencies, the equipment they had was not in good condition. And also, the terms and service of our policemen and women were not very good. So what I did last year, I put together a task force under Maraga because we were having rampant issues. Some of our policemen and women were committing suicide because of the way, the conditions they were working in. Some of them are living in very bad situations. So we're doing three things to improve the terms of service of our policemen and women. Number one, we have now a new terms structure. Even their salaries, we have enhanced their salaries from the beginning of July this year to make sure that our policemen and women have adequate compensation for them to be able to deliver the service that they are doing to Kenyans. That's number one. Number two, we are also now putting them under the program of institutional housing so that we can build houses for policemen. Some of them live in very, very deplorable conditions. So we are working on that to make sure that. And then number three, they did not have adequate equipment. So I rolled out a 20 billion shillings modernization of equipment of our policemen and women so that they can be able to deliver that critical service that they are providing for our country. That program is already underway. We have the first, I think, 30% of the equipment is already been delivered. The program is going on. We are funding it from our budget so that we can improve the quality of service that is available to our policemen and women. Again, I will take up specifically, because you have said in Kisumu, there is an issue. So Raymond, you need to get your team in Kisumu to respond to what Elizabeth is saying so that we can take care of that security. But I've just given you the broader aspects of what we are doing globally to make sure that our policemen and women are doing the job that they have in the mandate given to them. Part of the reason why you had me talk about Soin Koru Dam, which is a very important piece of infrastructure for us, it will also help reduce the flooding. That is why that dam, the construction of that dam is very important. However, the mechanism of delivery of this dam that is currently in place is inadequate. In fact, it will take a very long time for us to do this dam if we do it using the mechanism that already is there. So I have agreed with the leadership of the County of Kisumu. I had a long meeting with them yesterday with Professor Nyong'o and the leaders from Kisumu, and we agreed that we are going to change the model of construction of this Soin Koru Dam for two reasons. To stop the flooding that is destroying crops
on the lower side, and number two, to make sure that we have enough water. We can harvest that water and use it for good cause and bring it to Kisumu and other areas. So that's what we are doing.